na wizara ya kilimo pia itawasaidia kwa mambo ya mbegu. Ile sex semen ambayo mmekuwa mkinunua shilingi 1015 sijui 1012, tunataka kupunguza bei kuje 2000 ama 3000 hapo, ndio msisumbuke kutafuta ndume, kwa sababu unajua ndume saa zingine kupatikana ni shida. Unaenda kwa jirani unajaribu kumwambia, oh, uko ng'ombe hapa nisaidie ndume, anasema ndume iko busy. Sasa unashanga kwani hii ndume iko kazi yake nyingine iko ama? So ndio msisumbuane na jirani akuambia ati ndume iko busy. Sasa tuko na mpango kamili, na ile semen nyingine tumepunguza bei yake mpaka shilingi 200 ukitaka semen ya kawaida, na tutakubaliana na county vile watafanya hiyo kazi. Kazi yetu ni kupunguza kutoka mahali inatoka. Tuko na bull station hapa Kitale, tuko na bull station nyingine tunaongeza kule Kabete, ndio tuhakikisha kwamba we produce enough semen for our livestock, ng'ombe ya nyama, ng'ombe ya maziwa, na tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Nataka niseme tena, nirudie nikiwa Bungoma, hatutaki kuendelea kuagiza maziwa kutoka nje. Tunataka wakulima wa maziwa wa Bungoma warudi kwa kazi, na tutawapatia bei ya sawa sawa ya maziwa yenu.